Asanteni sana. Viongozi wengine wenzangu, leader wa DAP, Mheshimiwa Eugene Wamalwa, Secretary General wa Jubilee, Mheshimiwa Kioni, waheshimiwa hapa wa bunge, former governor wa Itito, nilimuona hapa. Hapa. Ando maitu wa Mombasa. Maitu mwaseo. Mwatanu. Asanteni. Mimi kawaida utabiri hali ya hewa. Natabiri mwaka ujao. Kwanza tuwashukuru hawa wenye jimkana hii kuturuhusu. Tungefanya hii hafla Tononoka, because watu wamezoea Tononoka, it would have been different. Lakini mwanzo ni kitu cha maana. Kwa hivyo Dr. Chamia na wanakamati wenzako, tunawashukuruni sana kwa hafla hii. Nimeona vile mimi nililewa na mwe, na mtu wa mwe, tumeona kakunza chao. Ngunza kutu. Aha, alafu, sio kawaida wanaume kudhana miudhi. Kukima, kukima nandi, lakini tukaona tukumbuke hiyo. Mudhukui, alama taisi mudhukui, bateo ndi, wae mudhukui. Tukaona utamaduni mkosambila ni nani? Ni mtumwa sio? Waandishi wetu. Kwa hivyo shughuli hii ina umuhimu mkubwa sana kusherekea utamaduni wetu. Na tukaja na wenzetu wengine hapa. Naona next year tufanye competition ya Waluya na Wakikuyu na Wamijikenda na Waswahili kina Abdulsamad. Hata nyinyi tufanye, we can even have a generalized cultural day. I want to recommend a cultural day, no, towards December 26 kulikuwa na mapendekezo kama haya. Lakini huku tukiyapanga hayo yote, tukijumuisha jamii zote za Kenya kukumbushaneni umuhimu wa utamaduni wetu, hatuna budi ila na sisi kwanza tuelewane. Tuelewane kabisa. Hapa leo gavana, tumeelewana kwa kikao ambacho tulikuwa nacho asubuhi ya leo. Viongozi wa jamii ya Ukambani hawa, kwanza all their professions, some were members of the Law Society of Kenya, wakiongozwa na senior wakili Mwenyithia. There were others, other professions as well, the doctors, and also the clergy, ambao walikuwa pale. Wote wamekubaliana kwamba it is important to maintain unity of purpose. Na wakubaliana kwamba sasa kwao ni Mombasa, sio Kitui, sio Machakos, sio Makueni, ambao ni wakaaji huku, watakaa huku, watapiga kura zao huku. Kanamba itutuwa ziata. Alama kuonga kuoko. Kwa aliyeko ukilia kuoko, alama kuonga kuoko. Na tumekubaliana bila kusita. Bila kusita. Wakati tumefika, after 2 years, nitangaze hapa Mombasa leo. After 2 years of investigating na kila kitu, tutatangaza officially, Mheshimiwa Governor Abdulsamad. But I want you to know that our coalition, Azimio la Umoja One Kenya, and you have done well kutamka kwamba hata nyinyi wana ODM bado mko katika Azimio. Tuwapigie makofi. Watu kwamba wao, wengi wao tayari vya matanzo. And hii isilete mpa hali ya kutoelewana for nothing. Wamesema kwamba kiongozi wa Wiper Democratic Movement atakuwa mgombea wa kiti cha urais wa Kenya 2027 within Azimio, as it will be, as it is even now. Juu ya swala hilo gavana, watu wamekubaliana. So, mimi nakupongeza tena. And I hope you're going to be the voice of reason.
within our sister big party of ODM. And normally, the party that presents the presidential candidate ends up with the majority of members of parliament. That's a fact. And also in the county levels as well. Kwa hivyo, vile tutakubaliana hapa going forward, if we present an Azimio candidate for governor Mombasa, and we want you to come out mapema kabisa, unaweza ukajitokeza mapema vile tulikuja hapa, as you have said. Unequivocally, we also expect an unequivocal and an ambiguous situation, political situation. Because ambiguity is what we don't want to hear. Sisi wengine tumeamua, there will be no ambiguity, there will not be gerrymandering, no beating about the bush. Mshimamo ni kwamba sisi tutahakikisha Mheshimiwa William Ruto tunamwangusha uchaguzi ujao. Na tuna sababu za wazi, sababu zenyewe kina mama wameimba hapa kwamba yule anaweza kusaidia kurekebisha uchumi wa Kenya ni yours truly. Na tuna uzoefu, tuna nia safi, hatuna ugomvi, lakini hatutakubali upinzani uingiliwe na wale ambao wamenyakua mamlaka ya kuongoza nchi. Kwa hivyo Mheshimiwa Governor Somat, I want to invite you to stand strong. We know kuna wengine ambao mmewaachilia wakaingia kwa serikali, tayari wao wametangaza msimamo wao kwamba watakuwa na Ruto kuchao, the days ahead, that we respect their decision. We respect their decision. The rest of us will have to drive Kenya kwanza home. Tutapeleka. Nataka mjue kutatokea mambo ya ajabu Kenya hii. Wakenya wamechoka. Gen Z vijana wakauawa hivi tunavyozungumza. Na nyinyi Mombasa mlitia fora, tuwapongezeni vijana wetu wa Gen Z Mombasa. Mombasa kuliwaka moto wa kutetea haki zenu. Kwa hivyo msije mkapatwa na hofu. Mjue kwamba sisi tuko pamoja nanyi. Tutatetea maslahi yale vijana wa Gen Z walitaka ikamilishwe, haija hata gusiwa. So we say, Mheshimiwa Abdul Samad and my colleagues here, as opposition, which is Azimio la Umoja wa Kenya, tumetamka tutaunda serikali iwe fanye kazi kabambe na hawa ambao wako kwa mamlaka. Kila ambaye ni waziri wa Ruto atakuwa anasimamiwa ama anakuwa watched na kupekuliwa kilivyo vilivyo na mwenzake wa upinzani. Kwa hivyo, this is what the way one want to go. Kenya is a multi-party democracy under our constitution, and nobody can change that. It shall remain a plural society of multi-party democracy, which respects its culture, which also respects its democratic tradition. We want to ask that kuwe na ukweli na usawa juu ya mambo haya. Je, tuko pamoja? Tuko pamoja? Wangapi wanasema tuko pamoja juu ya mambo haya? Tukiwa hapa Mombasa, tutarudi kwa mikutano yetu ya hadhara, tutarudi everywhere, tutarudi Tononoka. Gavana, ukisikia tuko kule unakaribishwa, because now you are one of our leaders, and as one of our leaders, stand strong. Shida ya viongozi Kenya hii ni kuwa compromised, and we have said wale ambao watabaki hata kama ni watatu wabunge wetu. I want to say here, katika Senate, bunge la Senate, our leader in the Senate kama Azimio ni Senator Stuart Mazayo wa Kilifi. His deputy ni Senator wa Kitui Wambua, ako hapa. That is the position. Katika bunge la National Assembly, our leader ni Junet Mohamed. There is no confusion. His deputy ni Mheshimiwa Robert Mbui, mjumbe wa kadhiani wa Wiper.
lakini outside of National Assembly, na nyinyi mchunge huko kwa bunge, ikiwa mtaambiwa kwa sababu wengine wamechukuliwa kutoka ODM wakaingizwa kwa serikali bila makubaliano, bila mkataba, because the best, when I last checked, there was no coalition agreement between ODM and Kenya Kwanza. If there was, mtatuelezea kama kulikuwa makubaliano baada yako. We know what has been happening ni kwamba kwa sababu Raila Amolo Odinga, na tumempa full blessings kuelekea apate kiti cha AUC chairmanship, yani atakuwa yeye ni chairman wa marais wa bara letu la Afrika, na tunajua kuna upinzani, lakini uko tayari kushirikiana mpaka aibuke mshindi. Hiyo isionekane kama sasa sababu moja ya Kenya Kwanza kukimbia Luo Nyanza, kuja Mombasa, kwenda Ukambani, kwenda kila mahali, to try and bring confusion. And even the leader becomes confused. Tunaona sasa wanabishana wabunge. And if this be Azimio MPs, I want to really say we are very sorry. Wanabishana, oh, wakati Ruto amekuwa kule, sasa anatoka huko anakuja Mombasa leo. Wengine wanasema sisi tumepatiwa 200,000, laki mbili. Wengine tumepatiwa 500,000. Wanabishana huko kwa mitandao. Wengine wapatiwa 2 million kulingana na urafiki ama zile political capital ambazo wanaonekana. Jameni, ameni huko. Vijana walisema siasa ya kuongana kununuliwa, that is what the GNCs are against. You become compromised even before you go. We want you to know, mwaka jana Raila na mimi na wenzetu tulifanya demonstrations kila mahali kusikupinga finance bill 2023. Vijana wa jinsi wakafanya wakapinga 2024 na wakafaulu. Kumbukeni yule alipiga yes, wananchi wanamgojea wakati wa uchaguzi, because already you've been identified as a fellow who cannot be trusted with the mandate that the people of this country have given you. So tunaweka mambo wazi. Safari tumeanza, ni lazima tuokoe nchi. Ndugu yetu Raila kama anaenda EU, there is no vacuum, absolutely no vacuum. Wengine wanasema tumenyakua, hatunyakui, sisi tio wanyakuzi. Hey, we just are taking position because we have the experience and we know where we want to get our country. We realize if we don't act promptly, Kenya Kwanza itawalalia, mutatoza ushuru kila kuchao, mutapiga kelele, mutambua, mutadu. So hiyo ndio msimamo. Nimeongea sana. Unataka na watumbulishe viongozi wale wengine? Kwanza wabunge wetu, yule pale,